الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما وارزقنا فهما. ربي يسر على تعسر وتمم بالغيب. كويزي موزير مهضوري ابا واتندواني زكي وانكو وعمل جاي كويزي وكالا ولبرز لما وكالا باكو كويزي ما ضمن بنا بان ما مدير ما وانزيش جمع وسيركا لوانغوريا بان ما نتاب ما تشندواني بابا سلطان عبد العزيز نبدا صالح wazazi watukufu macho ya nuru mabani yangu wanashe wangu assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amza wangu hani zingamaja mzee sultan abdulaziz ajani yono amba jeno ni wana mawashir shahaja ambaza nuhuna kasachina mipi ba amarena mna zawangu Said Muhammad Abu Msirin mkaujua nitebo joko jaba mkaujua wa joko lunga na minao sha mhimi hashababi hamrumbaba hamrumzaze ili muri wakili yuala maku ok efasrabu abu sisi mashababi narishi fasrabu abu tombaya wari aminiyo Aungwaro milao nuwa Riwa suelika mnyezi mwa beti Aukawa nusisi Sidoa leo na mau Nuka mwa beti Sidoa leo na mau Ya huu Amanena mnaza hamba Njuzi rejeza Ikakari jari Nga sido manazi urangwa baha Ranjia Rakuma rengweni Maudu wakati zogu jaza uzingara, kana ujoga njomba hitu. Hapa mjua amba, wanama abudu hau saili, ukwanzi wabangwani, na mbuka ya, panu yiko mbidiri fanjia huu, haa yiko mbidiri, wano investisa manunguka da. Ipanu ya nkili ya huu, yona mradi, niko bakunda hini. Mje jeli tanganyi, mazangwa ba, sinasa ma ouverture. Shati ouverture ya mabinda tona mrad, katahu wangu wanzo wa fanihaz, katahu wangu wanzo wa basa wenzi, katahu wangu walonai. Kamole o, eni ujuka kujibiazizo, kanga na ilmu, gena maarifa, gena fami, na aji aja rumishenzi, irumishenzi fami. Eni wotidobe za bekaya, Amina famiku, ehe famiku yoyo na mradi ndika putu yuru mishina Yensi ya juhu Apo Amjong shukuriani tena Haukaya Wano Humhuduri hanyi wano Mwambaezo na tukwa subuti uhamba Hamuna tucho shinaniza ambeha faswa Nalo kaya mwanesa kaya Niti mananza liba ya Katika manaza libahi, mjoka mnipara, renderi itaham, mnambuzi hau mnapaha, ritinti bafundi uhori ni rinzatu. Sharamu rajaba, rajara bari hadisi, aminakini kaunga mkaminiu, kamina mba mdongo, jumaye kamina wana azali. Sina ushinalizi, mwa event, wa wanzo wa onehi, yo kami wana azali. Wana azali, zuko hivyo. Sha na kubali kanga huu
la mitite ya lungana na letina luna sofa ya tibri imu wakamishide nalisi na minababani hawa walo shini, walo japo, walo barekani, walo farati zinu nifanya wa hunu tujua nzifanya hiyo shati za uwa ni jenzifanya hunu donc et le nia ya leo kabati mujo jitosha kwa hibenzi kabati mujo jitosha wase oblige angyo elazimu lihadisi nga zansisa saa donc usisi alhamdulillah ramure bahati ya umyeshika siwa ondu wawo ya ufanya hazi na ondu wawo siwa ondu kashile rambiza hibarizu kwa hibenzi nga po wajuwa uze njera nasi isha sileru luba sileru luba nulu nasi nani rijuwa uze tabu rizienshi u rizishi yao rijuwa uheni ya u ambima hadisi maudu katili tiro mwanama marekani ajihana mba ukaya kairiri tiye enerji kama mbongo wa mwe kontroli ya SG na junai mba enerji kani tiye enerji ya upepo mjwa badaza na umyanya pasko upepo ulione ecosystem ya hatu yani the environment ya hatu yunge jowezi nyama na kasi zinjiho zunja lukati zitu wakati na bonga mibamu wana malobo nze wajua baada mchie energy ya alien yani ya upepo shasisi luluwa mwuri joze mwuri joze tamu yokaze espesi kaza ngami yao ija hii tunguza tamu mbali na mbali hamwele avani hamwele mina zina za saa tuna waka asha wanazine mwati tuwabati na tufanyuwe mwata wafatu amuna rangaliwe wa hele juwa na rangaliwe na humbra machi ya mwale sifanyo mzuwani na za saa na za saa jezo pia isha tungarzijo ndabu luluwa mwuri ya shiwa wazi alhamdulillah ikar juwa yuzo tunju kama watonjua hizo tonjua nika mjua hizo tonjua hizo tonjua kato para wale ni maarifa mjua janumisi au kama nule uu kama nule zangu wabano sena leundu rahunda bahati rahunda raisi kana faliki kamuno na faliki ya yuna na plama indile zijiru wakato alisolihi nizimu wa mutajia kabula kaya shiati plama indilea hinzele taki haja haka nifaliki kajawa ya fanyi pula maendele leo azali haja abale faliki abale pula maendele yu mchunziani mkazi yonawo mkazi yonawo na hei ni inisiativa itole yao au hei ni mwendo yawende yao mwendo ku wajole manufa mahaku menaya alimanda ya kazi 2030 nukwa huli hili lasi usi wako mwori Amra wasu ni wangu, niti reje ningoni. Kichaka ume ni reje ningoni. Yani, ni utijira mbangara renga ora isi, au renge mungu ya ritende, bari ujo urongo wabari. Keno kiri. Aura minga tereza umuru, bari wala demwa namba. Bahi. Keno utoshi. Bawala de jiranga, bawala mwene bafu, keno utoshi. Kenge na mbabi. Ina maarifa ujuu baba ni zondabu na kimadanyu ho zokuwe ni kujojua ze faideza aho sheka kati na maarifa uje dafanyi nziro zucho menya ze faideza aho abonisuto haba makaulu bangu ya kifalsafa chezote na zambamwe dini mafundolo vano waza wonga mjongu mbisa shamu waka kairu kane adui ya soma na hana manza nwa humchinga wama na nyumchinga Mdo mnika ni mfano. Anawaza jiri. Mtijuwa nungasi na mbaku ena ya. Mdo mnika disi yo hawa haku. Wakati mwishimi wa raisi wazali. Ya renge yezi katrawendizinofu. Anafuwa nwata utarati buwati amani. Kawuwa rejigima si mwatima. Waka mada idiu. Lako bide nafanyiha mwe osa endia. Toko wanwaka uta hamru. Ende ya wone ya kapreme ministro Maurice. Yende ya hunde sute ya ni hali. Bali
yokaya le katiba ndatu kosin na njo tsanganya emasiwa ya rejeheli yaka ba wakati huo wakukata ka ami watukawona waka shimazana afanya kudeta ya boze nukafanya uru mnyanya ba hii president Azali adungana na wanani wa kantswa rifikirata wamba emru ujoshida yafanya msafara uwono wa emru wamba basi jusu wana mrehema basi jusu wakati huo haka upuzisu haka urema nonona yezi Azali haka urema kia satosha wadunga na wende wadunga honi wadunga mkono na mrehema atajumona President Azali hatso nangani hama tamba ayy Kristaf mchaka hulida amnikesho shahe alafu hamilwe misyon kabonga nza uwende wadwaone Premier Minister Boris mwambiye risala ya ukaya wanza urisute abasi jusu harenge misyo hila ama ujo ifanya ama ata katuta hata pertiemu katuta hali watamba heno Ndiya ifanya, lafuka mjoo marona, ba, ni katiba lisiniwa, tasinga sivamu. Toku hiyo, yu namba oo, kaya, anuka hili, adui waho, ulona maarifa, rana manzani wa humjika. Aba sijusu, atukaja amba ukaya, mtufanya ba yu, yu ya Azali. Atukaja amba kaya, yu nda wendo juu hundi marona apre. Shaha ono ukaya inu faida ya heda ulakami. Kwa nauka opposition, eka kapatida ule. Kwa nauka opposition, kirema siwa kachareje ya tani hawazi. Nuku hiyo, dinamba ukaya wanu kairi. Rike wanualu wazima wano, walona maharifa, ridungane, rifanya hazi wazima. Iliri basa wensi muka mwa wensi. Awa otimizi. Mamjoka rekansiwa nuhane. Otimizi. Zanugwe zongwa ibenze pia kazi na ufanyiha. Eka ya sira mbangaranza uli basa wensi inu. Kartsudunga na haukweli. Kartsudunga na ki unanya. Yani rizie wananungu watutu, wanaumani watutu, watutu. Ende heli, karuwa wazima, wanunga na avushindana. Karuwa nunga na za kwenye, avushindana. Chambu juwa kaya, zilunga jambo nani, rinongone oroho wonze, rigabili zlo wonze. Yabo, nyewaze, nga mnyonde kebesha. Sha, anamraba kaa. Nuna chonga nzima doa na mruto shina na damna he. Nafasi. Amunja chao. Manabo yende manabo. Atujwari kenzi ni shina na damina we haona faida hangu. Shikaze faida za mji, za bafu, za ntizija. Atrogi waza. Umani mtiti narakanu. Iliri gabilizu. Zlomu himu. Mkabo hiyo. Yara kabidira aplike, awri chenze yani. Sisi, baba, ujantinia. Yani kumplete, shakasi suftu wa sersi. Dasi wa sersi. Nekakata shinda ratanganya wazima. Rara, hansona nima ni watutu. Wala ujantanya rangari, wajoka na kuziru huja. Awajama waka enga mwena ujini, mwaganda hawa, ewa nusina kujeri, kensi lafu. Mkabo, lukandiyo, rombedua, zanongwezori ziri redi ngoni, iliri angalie maendelewe ya nse mka mwabenza. Na waptimizi, lo ambyamza wangu mse Sultan Abdulaziz kaya tishia. Tishia ye risala wabeha. Na amfikiringo juu kaya ngari tanziani, hauti tanziani. Alhamdulillah, abu dhamana zinji,
za jamwe le bafu nabo ritsora na kuadzitsi rekada ni rekamba baraka wasa ditsanani sisindri na mbiyo wana ama mabani hapo ukaya ezenu ndezi kwa mfikiri renge mashababi hawenji wa unikaze domani kuna mtafadwani mwenso lila ya ukaze domani akasu nikilo mangazi nikiwao nikilo mroi mashababi wana madanieli nge yao zubeiri nge yao na wasa na wasa kutashita nuwafungwe manopi na huyo pia ni lanaboma ndoni nduka risome na wabaha ishilema ulu ikazija sijuwa zingamanyi hapa nuka wanyi wasaya umanzi kwa hina marifa na mje bawa katidabaha aho amkazo ya abo sio kamlea kuhu haumushukuri ya ni marasaya na ume mungu liyo nane hama ya katiza saya raza khiri rezo mjizu wa juu mbile ya wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Rishia ya diskur panamwana ya konseye wahatu. Sharahara japara mze wahatu. Karijohamba shairi ya mwanuru wa Egypt. Asharifu masharafa nafsahu. La walima nasu maana sharafu. La asbahu kunrohu shurafa. Kato pare sharifu wa hatu mze wa hatu belu. Ya jari tole fatiha. Kapta hunu wa shili belu. Ye sharifu. Karibu kwa lujori befa. Kwezi. Mdaade sekretari general wa hii minister de l'energie. Ani mkendezo kwa kwa kufuku. Watukufu wazaze wa baraka majabanu ke mlishangirie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh zenoboza mbapia mzee Abdulaziz chate na balabona ka ujahunu si usee konsoye prive wa hangu yopora benjami inabe hindi alafu ana barongo bibi enongo ya handani lukana walima na kaurungo wa bala hamba fatu na mbabari kwe parti wanruwa alimamu de arambia ukana rimrezi shami raisi wa huwa gomori pia marunga mwezi nga uhazi hela mkomori ulone marifa ulo tayari ya amino mwendo redao ya amini ya vizion ya hatu ya amine barna maji ya hatu uondo limusa hao litaka inge wazima idire nise komori ipoingao weharambia lazima sonra kana hizi likose babi kata ucharuma HCK dota pliska rika opozizo kariyelewa rikaribisa wananyasi abuge ntilasi shawi alimamu ni arambia mbuna mbele wano wala mdongo udanganyiha alabutena badara jala tanganyiha wanu mse shultwani hazabano wanu sisi desene minasha atuwa alikamba wabia mwono somwale nini alababa wabikanya eka roige ezi wangu fanya mpe andani wangu kana party ya bili wangu kana vision ya raru wangu kana program yaani wangu kana ekipu ya tanu wangu kana liberi izo mizo mze sultani ya zumu isavani abonge kari saka sina vision abonge lazimu lite makini nro akea hunra leo uyuga kufanya rohe wajema hudu wajusha hata 2030
akaezi mwezi mgundu hivyo mndu mwezi mgundu hivyo mndu fanya mfu hata rakio hata wanalula ya warikio warajanaza wapanori hansi warihansi za 2020 nota sita sivana akamyezi mwezi valimu mwezi mwezi valimu abuge hatambi ya hizu ezabili ni lazimu lishiane mze sultana zamba wala yezi kana wangu rika wabuha imanaro wabuha na kukwa jika wishiane wakufura na mwezi mwaru lisa akarikana lideri akana barinama jinjema eka karibono wakumori shatena wakumana na sisi akartanda lirenti kata kwanzo lirenti nenzaha tujara daria akensi numerilinda uriilele sino tukakaranzo yesi izo nifanya u rafanya mahamitani masita wala kwa jashinda wafanye entieri ya hizo rafanya na tini izo basi wala wakana 900 milioni de dolari ya hongwa na haku wa uhuza wa yarenga hanumai jimaninu mbele ngeli gali haja akaunguwe shiunu banyu ujibi wasa alimamu 2006 mwaya javanu amfanyane pare ichome simuzanu katukoza mehe chabo ni usho abaka ai wanaka sina mwana hatu mekandida bani mwana mwema ni mweza mana chasi wakari mwa mzaya mehe bizo mwana mwema mwani sabani, mimi kwenye wakati huo tikaya haruma proje ya devasi basi epare hila ya la mtaka juwa jayi kumfi zedri tiza ya zipanywa ni marehe nusa itisaidi wakati watati ali mamazali ya haja ya kawahe pare ya siti aneche leo hata mimi nga wongo tani hata makana narenge pare inu rinikimuze wa hatu mze mradambi ya ifanya bakobe tawa bao mlimaula kutusama mashini ilo komori na rangare kolasi kaboke mseye ya nofanya wanalo watiti basolo kana baraka usio misase pale safanga wani chanyiso kwa kubiwaza kusura bao ya zwa lakimani wa ya zwa la washili mre kwa hafuruko izo ndiko sultani kaja zamba kaja zamba yule ole kwa hafuruko uswanda siwa nazija siudi waza zenge mazafanyiwa siudi waza karikaba nurika haruma voti wanwarika 900 million do dolari tia hatu haka ura voti haruma bushi nika ura voti haruma bushi kadida kena pare kadida kena mwenge kadida kena lapitali wanu kwa jaka uliwa kama si mwanu watuka grevu alafu rija rija lipoe mafura lipoe sansi ripa le gashi ripa sa freda scolarite ripa ya pare ngari ripa wadu hama pesa ya hatu abo kame mikozi abo yu hazinge maafani abo yu tontana na mehizo ni mumbie babani wa mburu wa saa wajwa rangalie siloka wajwa rangalie wake mafunksione ibahi wake mabubu mwagamba hizo sefanyiwa wejibuwa na warideo hakika hukia huli kwa hazi kwa hukuku ya munga weke hatu mmeleze eka mtu musikare mbe mwizu nga robi mbaya nisha kezi nga robi fini yo mrema mbuni mbuwe nani hawa kati nese kusa ni hundra kwa chusa babanu kuna kulihaji ya tuka banu rono mungu ya reko uhuru wa hatu ina rege mapesa ya jahala hautogu hapa nyagi ya nikavwayu Eti ya hatu alafurika wa nuke uhudu muka wati mrudiso mdo mhani mkaya kabunga unafikirambi waboga uhudu haukakula kakila si mhime wabese kweni rikabilize nogo zinu rijoka we manapati we sujaya mbo aminize nogo za imamu wakatula katama ega dofanya basi zonize nogo tisahawu Baru baru mengkodo ya komunikasi, mengkodo ya es.
ya soda za kya mabala kasunjua ha ya mudi ha aunge bumteye riele mando na siri mbeshila ni marhaba ni wangu wa jawanu inuhazi katosa narifanye na angari amini uke itihadi ilo na raisi gurazo wadeti kamili mono wadu dadi lunku juzi nebujigora kani lopale zeti zontipia nuwa nazani watu makumubanyo ya mapesa wajao sipar mali bujiga basi zo hamba wadu sile mapesa wadu kwa mkumbwa kibawana mapesa shambi nina kwa kibawana mkumbwa mkumbwa zeti zo watu mhamba kani ihandani likubeshe ya marhaba wa alima mwazali ya bili likubali efaki yako ya raru likubali programu yako ya ane likubali kungani nawe akawe sujaya ili utoetia hanyu harumatamu basi hizo inundaula ulusho wakato wazishia wakisa kwa maya basuto mwaboge ekati kufuru na dola uso donku inundaula uji kufuru na dola uso akaila dunia mbaka na hali wako ujari ase abasa inu wani mikaze huu mzee haulisea vio mtuzirejei shari mabioni ukana narijibiwa ze roho za hapa kanga sina raisi ustehiwa mwze nga sina raisi msarabu nga sina raisi ukeho edao nga si harumansi ya amani na usalama abunge yono mkuu ya uma pesa menki inde bana ndo mumabia lina kati surtunda harumani bagulini mbo wa shewa blanzizi odo vuliza ya majeishi mawa Zeno mo yizo nazizie. Nazizie rangu leo. Kema jeshi wala duwaribiri ya ova tule siwa. Ema jeshi wala duwakawiri ya wala jana. Duwaribiri ya juzi. Duwaribiri ya oleo na duwaribiri ya nimbo machababi maudu. Abonge hewe, la peur doa change de kawa. Tadla ubrizi zeno mo jomdo zifanya, mwilapize majeshi, mwafulalewe, bale malanzamba ona bonlo hunu hena wakati mzuri fulabwe hena wakati mzuri deya hena wakati mfamba izumazao abogesi kumambiani ukaze nukwezo na mrengozo wanahanyu mrengozo ya mashababi mrengozo wangu wazieza nukwezo hizo akensi ya hatunu emali ilo nionde amani mrumbi seka kweli na mrumbi soa kweli omijini mlio amani pepe ilie mamukajio jimla alimamu ya mzua akensi ya ni Yangeziani, assalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuh.